majina naitwa Alex Burunganga na ninafanya kazi ya painting. Kazi nimeifanya like 35 years ago. Tuko katika Nairobi County. Site iko Dome. Na hii site ishajengwa na imefikia stage ya finishing ambayo ni kuhusiana rangi na mambo mengine. Kabla hujapaka rangi lazima usandi nyumba alafu uskim. Na katika skimming hii side natumia product ya Bulwark na imenifurahisha. Hii product ya Bulwark imenifurahisha sana wakati nafanya na kitumia na pia mafundi wangu wakitumia. Mambo ambayo nimefurahia katika hii Bulwark ni easy to mix na boarding yake ni very strong. As you sand the wall, ukiskim inashika haraka sana. Na tena uzuri wake, it is easy to apply. So haikuchokeshi sana, kutobea a lot of energy, ili uweze kuskim. Na pia, drying yake iko inakauka haraka, na pia it is easy to sand. Na iyo asading haitucheleweshi, na pia hata haituchokeshi. Mwenye site akija anapoiangalia hata finishing yake na anaona inatokea vizuri na pia hata venye inatokea ile smoothening yake anaifurahia hiyo kazi. Kitu ambacho nimefurahia na hii Bulwark ni asi unapoifungua ndani yake kuna kupo. Baadaye alafu ukiscratch kuna namba unatuma. Na uzuri yake, kashi yake, haitake time. Immediately unaiweka kwa simu, cashback ni hapo hapo. Na unafurahia, unaweza tumia hiyo pesa hata bado unaendelea kwa site. Mafundi wengine ningetaka kuwashauri. Kama ungetaka kufanya kazi kwa haraka, ambao itakuokolea wakati na pia pesa, tumia Bulwark. Na kwa hii kampuni ya Bulwark, ningependa kuwapa hongera na pia kwa kushukuru kwa sababu ya kutupa product ambao inatufanya tufanya kazi kwa haraka na pia haitusumbui na haituchokeshi. As we are studying it, as we are applying it, ni jambo ambao tumefurahia kufanya hata nayo. Na ningependa hata kusema kwa mafundi wengine kama mimi, when you do the finishing, use Bulwark.